Kuna stresi baba. Nikasilivi hape. Asio. Masikia ni kuna mpengiri hapa vimenibana kino mafu na hita kama laki moja. Sina hata mia. Hapa sielewi, you know, man. Nini shida mpenzi? Na vipengele kibao, hafu sielewi na nguwaje. Hapa hafu na mipungukiwa kama laki moja. Hafu sina hata, kwa sijapungukiwa, sina laki moja. Hafu na kipengele cha laki moja. Hapa ni sina hata mia. Sina hata mia unaponiona. Kwa mimi kwa nataka ni kama itawezekano, nikopewa laki moja. Mimi nikipata na kurudishia. Nikopesha na kurudishia lini? Hadi kwanza mtaje tena siku ndugu yangu. Mimi sikia siku niko mundani hadi nikwambia narudisha lini tena. Wewe kama unanikopa tu nikope. Usaidiane. Laki moja tu. Ni azimi mimi nakurudishia kweli. Kwa Mungu tena. Eh. Ngoja hapo hapo nakuletea. Kuna nini? Aisi hivyo leo. Kwa laki moja baby. Kwa nyingi sana. Fanya laki na nusu. Laki moja ulisema. Hii laki moja, mbili. Hebu ngoja tuhakikishe kama haijazidi. Shilingi ngapi? Laki moja. Simuona baby nakusaidia. Ah, shukrani sana. Mpenzi wako ana shida na raha. Ndio. Wasungua mimi kama hizo vimeo chapo afu tujue tunafanyaje. Wapi unaenda kumlezea mimi? Naenda sasa hivi kule. Haya. Pasipoe mwana. Wewe. Eh? Sasa unaondokaje tunaanza na kula muda. Unaondokaje acha tena kula. Hela? Hela ni? Ya kula unashanga hela ya kula. Na sasa wewe ndio umenikopa hii alafu unaomba tena na kula rafiki yangu. Sasa mbona ueleweki na wewe na umenikopa hela? Unashanga kuomba hiyo ya kula. Kwa mimi leo hapa nyenye na shida, si mimi sinajua mbovu babe. Kuna simu za Infinix Note 40 zinauzwa ndo nikawa nataka nina nini ongeze nimekumbukiwa laki na 10 tu. Sasa sasa nikwambia sina kitu umenikopa laki, unaniomba tena laki na 10 rafiki. Kama utaki kunikopa sibo niambie. Sasa sisi ndo mwanaume kwenye hii nyumba na majukumu jamani. Eh, kwamba wanaume wao ndo wapatagi shida, si ndio? Wewe sio unaniomba nikope sina hela afa niomba. Nataka simu. Nataka na hela kubwa, nataka na simu, nataka hela mimi. Sikia, fanya hivi. Shika kwanza, usinikope kwanza. Shika kwanza hela yako. Afu tumeiza kwanza haya matatizo ndo nikope. Mistaki. Hiyo hela mimi nimekukopesha, sasa unanipaje hela nimekukopesha? Hiyo hela mimi sikukopesha. Lakini naomba hela kula na laki na 10 niongezee kununua simu. Sasa mimi nikukope wewe unikopa. Wewe kama unanipa hela mimi nitachukua. Lakini baadaye ukipata hela mimi naomba ulipe deni langu la laki ngo kukopesha kwa sababu mimi ngoja kukopesha hapo chukua. Hiyo chukua wewe. Afu mimi hapa nyingine. Naomba hela ya kula leo mudani. Laki na 10 kuongezea kununua Infinix Note 40. Sasa mimi hela sina. Nimekuambia unikope. Mimi nikopa tena unaitaka hata hichi. Hata hiki kidogo nilichopata nacho unakitaka. Sasa hicho kidogo. Sasa si unacho sasa wewe ndo mwanaume. Kwani hicho kidogo umepatia wapi? Wewe nimekuambia unikope tena niandike. Sina shida nimekuambia. Wewe kama unataka kunikopa niambie shika lako hii tumalize. Tumalize kwanza utake ndo nikope. Mimi nishakukopesha nimesahau hiyo hela nimekukopesha. Kama unamdai hiyo hela baadaye utakuja unilipe. Unanidai shilingi ngapi? Mimi naomba laki na 10. Ngoja hiyo. Umenikopesha shilingi ngapi? Nimekulipa deni. Shika deni lako kwanza. Sitaki ulipwe mimi nishakukopesha mjumba wangu nimemkopesha hela. Shika kwanza tujadili mambo ya kula. Unapenda mtu hudumia Arif, kama unapenda mtu hudumia. Sasa wewe hiyo hela nimekukopesha unarudishia nini? Mimi naomba laki na 10 na hela ya kula. Chukua hela. Unampa? Vipi baba? Baba saidia babangu, saidia mimi yatima babangu. Wewe umekuja kunichanganisha na Mungu, nikunyime hela hapo naonekana mimi nakula unitie dhambi. Ondoka. Kumbe unakula hapo? Baba kama unakula kwa sababu mimi natakuta kwa ajili ya tumbo, kama wewe unakula sio mbaya na mimi nile babangu. Kutonganishana na Mungu huko jamani huko. Ndana dhambi tu. Kaa kula. Asante bwana. Asante sana babangu. Kaa kula baba. Barikiwe. Mbe majakuna?
baba mwana. Ulimwengu bwana. Kama nyie mpo wachache bwana. Bwana. Yaani ukitokea watu kama nyie 10 basi riski inaenda. Bwana. Riski inaenda babangu. Wewe baba kipofu au jazz umekuleta hapa? Kwa nini? Unawezaje kumbadilisha ule samaki? Kila nikimleta huko na mrudisha huko. Kila nikimleta huko na mrudisha huko. Oya wewe, utapata dhambi za kweli. Ondoka. Mimi naona kama aslei anaponza watu, samaki wa aslei huwezi akakutoroka bwana. Nini? Hebu tulia bwana. Abu hata samaki bwana. Wewe unasindaje kwenda kutafuta kule? Yaani wewe samaki unamuona miogo uioni. Kula muogo. Kula muogo, nenda kanunue pale bei rahisi tu. Bei tisho la nini? Watu hali zote wanaweza kununua samaki na wakala. Afu mimi naona kama mikono ndo inanipeleka huku, so mimi. Wewe nitakupiga sasa hivi wewe. Aya. Ah, toka. Baba tuoneane huruma tu bwana. Acha manangu samaki, umezoka unafanya mazoezi ya kubeba chuma mimi. Samaki namaliza peke yangu. Hapo unakuja hapa unajifanya wewe kipofu. Chazi za kuponza. Unanichanganisha na Mungu bure. Kumbe sio kipofu. Hicho nene huruma mama yangu, mimi sina hela, nikaona bwana nijiongeze jifanye hivi kwa sababu baba gharama kubwa mimi bwana. Hamna gharama yoyote. Ya mtu hali yoyote ananunua samaki na anakula. Wasi. Ndio. Wewe unaweza kununua. Kuni shingapi huyu? Eh? Shingapi huyu? Nakwambia nenda bale. Wewe samaki mwana wewe.